Polisi walipata habari kutoka kwa umma kuhusu mwanamke huyu anayesemekana kuuza bangi kwa kipindi kisichopungua miaka mitatu. Na bila kupoteza muda walifika nyumbani kwake anakoendesha biashara hiyo na kumfumania pamoja na mteja wake mmoja. Mshukiwa anasemekana kuwa maarufu kwa uzaji bangi kote katika kaunti ndogo ya Dumberi. Bangi ambayo ilikuwa imesokotwa 29 rolls na ingine ambaye haikuwa imesokotwa ambaye ni around 200 grams. Machifu na manaibu wao kutoka eneo hilo waliwashukuru raia kwa kutoa habari na kuahidi kuwa ushirikiano huo utaendelea hadi walanguzi wote wa dawa za kulevya wakomeshwe. Crackdown hatutaiachia hapa. Tunaendelea, tuko na list ambayo ya wale wanauza hiyo bangi ambayo tumepewa na wananchi na tutaendelea. Mshukiwa alifikishwa mahakamani baadaye ambapo alikana mashtaka na kuachiliwa huru kwa dhamani ya shilingi 100,000. Na kule Isiolo wafugaji wawili walifika katika makao makuu ya kaunti hiyo kusajili bunduki zao pamoja na risasi. Hatua ya wafugaji hawa inaambatana na agizo la waziri wa usalama wa taifa Joseph Kaiseri kwamba bunduki zote zilizo mikononi mwa raia zisajiliwe. Leo tumefanikiwa kupata bunduki mbili, bunduki aina ya M16 ambayo iko na magazini moja na risasi 4 kutoka kwa Mohamed Abdirashid Ibrahim ambaye ameleta bunduki yake tuweze kuregister, na pia tumeletewa G3, bunduki moja ya G3 aina G3 na magazini 4 na risasi 64 kutoka kwa Daud Abdi Birik. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Isiolo George Natembeya, jumla ya bunduki 13 zimesajiliwa kufikia sasa katika kaunti yake, akieleza matumaini kwamba nyingine zitaletwa. Hata hivyo, Natembeya alisikitika kuwa jamii za Wasamburu na Waturkana ambazo huzozana mara kwa mara hazijawasilisha bunduki hata moja kusajiliwa. Wale watu ambao wameitikia mwito wa serikali sana kuleta bunduki ni wa Somali kwa sasa, wakifuatiwa na Waborana. Na tunawashukuru sana. Moses Waweru, QTV.